Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Ahi Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya Kaa. Kupunguza umakini kwa jambo lenye umuhimu. Kuwaona watu wakizozana. Kupatana na mtu katika jambo la safari. Kukiwazia kitu kinachokusononesha. Utajutia kitu baada ya kufika sehemu. Kuna jambo jipya utalijua. Mwili kuchoka na akili kuchoka pia. Mawazo mengi kuwa nayo. Kupata ugumu wa kuwasiliana na mtu. Nguvu yako kukosa mwelekeo mzuri. Hii ni baada ya kuchoka sana. Kupanga maneno utakayoongea na mtu. Kumfikiria mtu. Nyota ya Nge. Kutoa ushahidi wa kitu kisichokuwa cha kweli. Mtu anayatafakari maisha yako. Maneno yako ni makali sana kwa mtu. Kuweza kukiri kosa wewe mwenyewe. Kutambua tatizo la mtu linasababishwa na nini. Kukwamishwa mipango yako. Kuna pesa utakuwa unaipangia mambo yako kabla ya kuipata. Mtu ataonesha hali ya kukubaliana na maamuzi yako. Kuhisi kitu kibaya kinakuzunguka. Kuhofia kitu kwa mtu. Nyota ya Samaki. Kuhitaji kuwa bora. Hivyo baadhi ya mambo utayaacha na mengineyo kuyaweka sawa. Utashukuru kwa umoja wa mtu. Kuhisi utulivu kidogo tofauti na siku zilizopita. Kuacha alama nzuri kwa mtu kwa matendo uliyomfanyia. Mtu atautambua umuhimu wako. Utajitahadharisha na jambo lenye shida. Kupokea ujumbe muhimu. Furaha yako inakuja kwa kasi. Utapendekeza kitu. Utajiepusha na uzinifu. Malalamiko ya mtu yatakukosesha amani. Nyota ya Ndoo. Kushtushwa na kitu. Utazifuata hisia zako kwa unachohitaji kufanya. Jambo fulani kukwamishwa. Mtu atakuwa mwenye lawama bila kujua chanzo cha tatizo. Mtu atafanya ubadilike kutoka kwenye tabia fulani. Utajielezea katika namna nzuri au kujisafisha. Kumhofia mtu. Kuamua kuwa mkweli kwa jambo. Utaweka mipaka ya maneno katika mazungumzo na mtu. Kushindwa kujizuia hisia zako. Mtu anavutiwa na unachokifanya. Utakuwa mwenye matamanio ya kufikia hatua fulani. Nguvu ya kweli itakudhihirishia jambo. Utetezi wa haki upo kwako. Nyota ya Mizani. Vikwazo vya mtu kwako vinakupa shida. Unajitahidi kufanya wema ila unakatishwa tamaa sana. Unasemwa vibaya. Unahisi huzuni kila wakati. Umechoka hali fulani inayokuzunguka mara kwa mara. Kuhitaji kufikia mwisho wa kitu. Kuchoka kubembeleza au kuongelea jambo moja kwa mtu kila siku. Kuonekana umejitenga na mtu. Kufanya mambo yako kimya kimya. Kutopendezwa na dharau. Kushauriwa kufanya kitu. Baadhi yenu kuanzisha safari mpya ya mahusiano. Kuhisi hali ya kitu kukukaa sana kooni. Kuonekana una mawazo. Mtu atakuonya kitu. Utaelewa jambo ambalo hukuwa unalipa nafasi ya kuelewa. Mtu kuwa mkali kwako. Kutumiwa pesa. Kuheshimu maamuzi ya mtu. Utavunja ukimya wa jambo. Nyota ya Mapacha. Kupata msaada mkubwa. Mtu atajua kama unamficha jambo. Utazipokea taarifa zenye ukweli kutoka kwa mtu unayemwamini. Amani au utulivu wa moyo unaendelea kukufikia. Utaweza kutofautisha uongo na ukweli. Utapata shauku ya kujua hatima ya mtu. Nyota ya Punda. Kufanya kitu ambacho hukuwahi kukiwazia. Kujua umuhimu wa mtu. Kukaa kwa kulinganisha matukio. Mtu atakutakia heri. Kumbukizi ya siku yako bado itakuwa inakupa furaha au kukumbushiwa. Kuchoka sana. Unatamani upate muda zaidi wa kupumzika. Kuiandaa safari. Nyota ya Mshale. Utafanya kitu bila kuwaza mara mbili kama kuna usahihi au la. Kutokuwa muwazi kwa mtu. Umoja na mtu kuzidi ila kutakuwa na mipaka. Utakuwa muoga wa kitu. Nyota ya Simba. Utahitaji kutimiza kitu kwa haraka.
Mtu atakuwa mwenye sababu nyingi au kubadilika kwa visingizio vingi. Utachoshwa na kauli ya mtu. Kuvimba sehemu ya mwili. Kujua jambo lisilofaa kuendelea na utalisitisha mara moja. Nyota ya mbuzi. Watu au mtu anahitaji msaada kutoka kwako. Mtu kuchelewa kujibu ujumbe wako. Utafanya juhudi nyingi kwa jambo. Kuhitaji kunufaika na kitu. Kujiepusha na majibizano. Utaacha kitu kisichokuwa na ulazima. Nyota ya mashuke. Mtu atakuharibia mambo yako. Utakaa kwa hasira kumwazia mtu. Maelewano kupungua kwa watu wako wa karibu. Mtu atahitaji kitu kutoka kwako kwa kulazimisha. Kufikiria mbali kuhusu maisha yako ya kesho. Kukazania kuongea jambo kila wakati. Kutunza kitu ulichopatiwa. Kupunguza mazoea na mtu. Utaijua dhamira ya mtu. Kukaribia jambo. Upatanisho kuwepo. Kuaminiwa. Kuhisi usingizi wa ghafla. Nyota ya ng'ombe. Jambo zuri linaweza kukufikia. Mtu ataijua dhamira yako. Kujihisi upo katika mzunguko wa maadui zako. Utashindwa kuirekebisha tabia fulani. Utakuwa na makubaliano na mtu. Moyo wako kushtuka ukimwona mtu au kusikia neno fulani. Kuotewa njozi mbaya. Kuhisi hali ya hofu. Kukumbushwa kitu. Utabiri huu unatoka kwa Ahishamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Ahishamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.